Kwa mimi nilitengana na mpenzi wangu wa kwanza kwa sababu ni umbali. Umbali ndio umetufanya mimi na yeye tutengane kwa sababu alikuwa mbali sana, alikuwa mkoani na mimi niko Dar. Kwa hiyo ni alikuwa na harakati za mambo ya biashara ndio wamefanya kwamba tusiwe pamoja. Kwa kadri siku zinavyozidi kwenda, muda unavyozidi kwenda, mambo yanapotea na mambo kama hayo. Kwa hiyo alikuwa mkoani wewe uko mjini? Yeah. Ndio mkaamua tu kila mtu? Kwa sababu kadri siku zinavyozidi kwenda tuonani. Tunajua mapenzi ya mbali yanahitaji uvumilivu sana. Mtachati wewe mwisho wa siku naumia. Yeah, siwezi jua huko alipokuwa alikuwa na nani. Na bembelezo tu, ila naambia usiku mwema pengine anachati na mtu mwingine. Siwezi jua, kwa hiyo kwa mambo kama nikaona isiwe tabu kwa kweli. Umtafute mbadala sasa. Okay. Zile moment unazikumbuka? Yeah, nakumbuka. Lazima nikumbuke kwa sababu hatukuwahi kugombana. Ni vile tu umbali ndio umetufanya mimi na yeye tutengane, ila kwa kupendana tulipendana sana. Alinijali, alinithamini, mambo kama hayo. Alikuwa anapenda kukwambia neno gani ukiwa naye? Ukiwa naye alikuwa anapenda sana kuniambia ni wazi mambo ya biashara. Shout out to PTV au bana. Asante kwa kuichagua PTV Tanzania. Kwa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya screen yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Selina, yes. Kama kawa? Nakuona. Nipo. Sasa umeiva. Kawaida. Sana inalipa? Yeah, sana inalipa. Okay. Vipi lakini naona umependeza nini? Kuna jamaa kahusika ama ndo mwenyewe tumeamua kujivisha kiremba nini? Hamna, kila kitu ni maamuzi. Kwa inawezekana nikawa ni mimi au boyfriend wangu, so kila kitu ni maamuzi tu. Okay. Nani alikushawishi kuingia kwenye sanaa mambo ya maigizo? Ni kipaji changu mwenyewe, alafu ni mapenzi yangu mwenyewe pia. Kwa sababu napenda sanaa, napenda kuigiza. Kwa sidhani kuna mtu yote ambaye amehusika kunishauri mimi kuingia kwenye sanaa. Unafanya kazi na Rutamani. Ni bosi wa aina gani kwa upande wako? Ni bosi mzuri. Kwa upande wangu amenisaidia sana kwa sababu pengine nilikuwa napenda sana sanaa na sikuwa najua chochote. Kwa hiyo amenielekeza baadhi ya vitu, amenifundisha vitu vingi mpaka sasa hivi nipo kwenye sanaa, nafanya vizuri kwenye sanaa, naigiza. Alafu ni bosi ambaye ana upendo sana, anajali, anathamini wasanii wake, mambo kama hayo. Vipi zile changamoto? Bosi anahitaji vipi kwa upande wako? Bosi anahitaji? Kama vipi maliza kabisa. Hapana. Kwa mimi sijawahi kutokea na hivyo vitu. Sijui kwa watu wengine. Bwana usiponipa bwana mimi sikupeleke mjini mimi, hauwezi kuwa star. Hamna. Ni maneno tu ya watu ambao nasemaga sijui sanaa ni umalaya au lazima utoe kitu ili upate kitu. Lakini kwa upande wangu mimi naona sijapitia changamoto hiyo kabisa. Yeah. Kwa hiyo Rutamani hana mambo ya rushwa, ngono nini fresh tu? Hapana. Hapana kabisa. Okay. Sidhani kama anamfanyia mtu hivyo. Ila kwa upande wangu mimi hajawahi kunieleza kitu chochote kuhusu mahusiano. Vipi lakini mambo ya malipo? Yako poa. Unalipwa kwa kazi yote ikiisha, mnalipwa kwa sini kwamba utacheza sini hii nitakupa kiasi kadhaa, ukicheza sini 4 utapewa kiasi kadhaa? Hapana, tunalipwa kama wafanyakazi wengine wa serikali. Mwisho wa mwezi tunalipwa. Okay. Yeah. Wazazi wanasemaje? Maana kuna vikwazo wazazi bwana mwanangu siende huko mwanangu, naona kabisa wenzio wanavaa uchi huko. Naona wanavaa madera huko, wanavaa kanga moja huko, mwanangu siende bwana. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa wazazi wangu, mimi wanapenda sana kunisikiliza. Kwa hiyo wameona kama kweli una kipaji na unapenda sana kuigiza, fuata ambacho nakipenda. Kwa hiyo kwa mimi sina kikwazo chochote na mzazi wangu. Wameruhusu, wananisikiliza sana. Yeah. Kwa hiyo mama na baba baraka wamekupa? Kabisa. Okay. Shemeji yangu vipi naye amebariki? Yeah, ndo maana mpaka saizi niko hapa. Mbona kama unamwangalia dirishani yuko hapa ni? Hapana. Hapana. Anafanya shughuli gani shemeji yangu? Anafanya biashara tu wa kawaida, biashara ndogo ndogo. Businessman, yani uko na mfanya biashara. Yeah. Chagua, yani utaki kabisa mtu wa muuza genge nini? Yeah.
ili anajua kupambana, anajua kuumiza kichwa. Okay. Mpaka sasa hivi umefanya kazi ngapi? Yaani movie ngapi ama series ngapi? Ni nyingi. Ni nyingi. Nimefanya High School, Penzi la Bosi na Mlinzi, Kuna Moyo. Movie kama hizo. Zote umefanya. Sasa ulikuwa unacheza scene za aina gani mle ndani? Kwenye movie gani? Zote hizo, kwa mfano Penzi na nini ya Bosi na nini? Penzi la Mlinzi na Bosi nilicheza kama mwanamke ambaye najiuza. Najiuza, alafu pia nimeingia kwenye mission ya kulipiza kisasi kwa ajili ya rafiki wa mpenzi wangu. Ulicheza kule ndani. Hizi tetesi kwamba watoto wazuri kama nyinyi mnatumikishwa sana, mnachezeshwa masini kibao, mwisho wa siku kazi inatoka ananufaika bosi. Sidhani kama kuna mtu anauaga anakubali kutumikishwa. Kwa hiyo kama ningekuwa natumikishwa, sidhani kama ningeendelea kushuti au kuigiza. Kwa hiyo ni mambo ya makubaliano na nashuti vizuri, napendwa, yani hivyo, nafanya kazi ambayo inatoka moyoni. Sawa, nadhani kwenye swala zima la mahusiano wewe sio mgeni, lakini pia mpenzi ulionaye sasa hivi huenda akawa ni mpenzi wa pili ama wa tatu ama wa nne. Nataka tufahamu mpenzi wako wa kwanza kwa nini mlitengana? Kila mtu akacheki mishe zake. Kwa mimi nilitengana na mpenzi wangu wa kwanza kwa sababu ni umbali. Umbali ndio umetufanya mimi na yeye tutengane, kwa sababu alikuwa mbali sana, alikuwa mkoani na mimi niko Dar. Kwa hiyo ni alikuwa na harakati za mambo ya biashara ndio amefanya kwamba tusiwe pamoja. Kwa kadri siku zinavyozidi kwenda, muda unavyozidi kwenda, mambo yanapotea na mambo kama hayo. Kwa hiyo alikuwa mkoani, wewe uko mjini. Ndio mkaamua tu kila mtu. Kwa sababu kadri siku zinavyozidi kwenda tuonani. Tunajua mapenzi ya mbali yanahitaji uvumilivu sana. Mtachati wewe, mwisho wa siku naumia. Siwezi jua huko alipokuwa alikuwa na nani. Na bembelezo tu, ila naambia usiku mwema, pengine anachati na mtu mwingine. Siwezi jua, kwa hiyo kwa mambo kama nikaona isiwe tabu kwa kweli. Umtafute mbadala sasa. Zile moment unazikumbuka? Nakumbuka. Lazima nikumbuke. Kwa sababu hatukuwahi kugombana. Ni vile tu umbali ndio umetufanya mimi na yeye tutengane, ila kwa kupendana tulipendana sana. Alinijali, alinithamini, mambo kama hayo. Alikuwa anapenda kukwambia neno gani ukiwa naye? Ukiwa naye alikuwa ananipenda. Anapenda sana kuniambia niwazi mambo ya biashara. Ananipenda sana kunielimisha. Yani mke wangu penda sana kuwaza vitu vya biashara, kwa sababu mimi pia ni mfanya biashara. Kwa hiyo ni vizuri na wewe uwege unapenda, ni ukue kiakili, wazi mambo mafanikio sana. Ikitokea umekutana naye sasa hivi itakuwaje? Ni poa, kwa sababu nimesha move on. Na mimi hata nikigombana na mtu au nikiwa ex wangu, ex anuniwi, tutaongea vizuri, tutasalimiana. Mpenzi uliyenaye sasa hivi ulimpataje? Nilimpata, nilikutana naye tu kwenye harakati za maisha. Kwenye harakati huko. Alikwambia neno gani? Tulikutana tu kama utani. Kwa hiyo tulikuwa marafiki. Kwa hiyo kwenye urafiki akaona ni bwana na nimekuelewa. Kwa hiyo inahitaji tuwe kitu kimoja. Mlikutana mtaani? No. Hatukutana mtaani. Nakumbuka tulikutana naye kwenye sanaa hizi. Kwenye maigizo huko ukamdaka huko. Kwa hiyo nani mwana sanaa? Hapana. Hakuwa mwana sanaa na wala sio mwana sanaa. Ni mtu tu, yani alikuja kama shabiki. Kwa hiyo akavutiwa na mimi. Kuelewa mtoto mweupe. Kulikuwa kuna ugumu wewe labda kumpa moyo wake? Kwa sababu sinajua uongo ni mwingi, vijana wa sasa hivi mambo ni mengi. Kwa hiyo ni ngumu sana kumwamini mtu kirahisi na kumpa moyo. Kwa lazima ateseke kidogo. Ulikuwa unampiga kona nini na nini, yani ukutaka kumkubali haraka? Ndio. Unajivunia nini kwa mpenzi wako wa sasa hivi?
Ananidekeza. Wewe anakudekeza sana. Yeah. Ukiwa naye anapenda kukwambia maneno gani? Maneno ni mengi na siwezi kuyasema yote. Nitatoa siri ya kambi. Na imani kuna neno moja ambalo mpenzi wako akiongea basi linakutachi sana. Neno lipi? Linanitachi. Linakugusa kweli kweli, huyo ndo. Napenda tu anavyoniita mama yangu umekula. Yeah, anapenda kunijali sana, ananisamini kiukweli. Unaonekana ukimpenda mwanaume unaingia mzima mzima. Kwa nini? Kwa sababu siwezi kwenda ni mahusiano ambao labda tumekubaliana na tunapendana. Kwa hiyo lazima niingie mzima mzima. Sifanyi maigizo kwenye mahusiano japokuwa sana ni msanii, lakini nikiwa kwenye mahusiano huwa siigizi. Napenda kweli. Kitu gani ambacho ukipendi ukiwa kwenye mahusiano? Uongo, usaliti, mambo kama hayo. Sipendi uongo. Hujawahi kumsaliti mpenzi wako? Hapana, sijawahi kumsaliti. Tema mate chini. Kweli, sijawahi kumsaliti. Niangalie sana afu sipepese macho. Sijawahi kumsaliti. Jamani, nimesikia. Hujawahi kumsaliti mpenzi wako? Sijawahi kumsaliti mpenzi wangu. Na siwezi. Wanakuona pale watazamaji. Naelewa kama ananiona. Hujawahi kumsaliti mpenzi wako? Sijawahi kumsaliti. Mpaka sasa hivi. Ndio. Lakini vijana wanakuja kuapproach wewe. Mimi ni mwanamke, lazima nitongozwe. Okay. Unalinda penzi la mume wako. Ndio. Okay. Unawakataa wanasemaje sasa? Lazima lalamiki na ringa, najisikia, lakini najua nini nafanya. Bwana, hii dunia tunapita tu. Sasa Instagram jina gani? Celine Actress. Shout out to PTV au Sobana. Asante Kwa kuichagua PTV Tanzania. kwa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya screen yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.